Karibu sana kwenye sports update ya Game on TZD. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana nikualike popote pale ulipo habari za kimichezo. Leo ikiwa ni Oktoba ya 22 ya mwaka 2025. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu. Kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Dimitar Pantev ameweza kuiwasilisha ripoti ambayo aliweza kukitathmini kikosi cha Simba, na uongozi wa Simba uliweza kumpa taarifa kwamba ndani ya mchezo mmoja unatakiwa utupe ripoti ama utupe tathmini kile ambacho ulichokiona kwenye mchezo huo. Simba wamecheza mchezo mmoja wa kimashindano ambapo Simba wameweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kwa kuwa makubaliano ya uongozi wa Simba pamoja na kocha mwenyewe Dimitar Pantev, kwa maana kwamba alitakiwa atazame viwango vya wachezaji kwenye mchezo mmoja, na kwa baadhi ya wachezaji aweze kuwatolea ripoti kama ataweza kuendelea nao pale ambapo itakapofika dirisha dogo la usajili Januari mwaka 2026 ama itakuwaje. Ripoti hiyo ya kocha Dimitar Pantev ameweza kuiwasilisha jana, ambayo kikosi hicho cha Simba baada tu ya kuwasili juzi, ambayo wachezaji pamoja na benchi la ufundi waliweza kupewa siku ya mapumziko ambayo ni jana. Leo Simba wanatarajia kuingia kambini, na ripoti hiyo ameweza kuiwasilisha kocha huyo wa Simba kwa viongozi wa Simba. Ripoti ikieleza kwamba wachezaji ambao aliyowaona kwamba kwake yeye anaweza kuwa akaendelea nao msimu wa dirisha dogo la usajili pale ambapo itakapoenda kufunguliwa, na hata kama wachezaji hao hawatoweza kuachwa dirisha dogo ama wachezaji anaowahitaji yeye hata kama hawatoweza kupatikana katika dirisha dogo la usajili, basi dirisha kubwa la usajili msimu utakapoenda kumalizika, basi yeye ndiye ataweza kupewa kipaumbele cha kuweza kuletewa wale wachezaji anaowahitaji. Kocha Dimitar Pantev ameweza kuorodhesha wachezaji anaowahitaji na anaowahitaji waendelee kuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini baadhi ya wachezaji yeye amesema kwamba hawa hawatakuwa ni sehemu ya kikosi. Mchezo mmoja kwake Dimitar Pantev umeweza kumpa mwanga kwamba huyu anafaa na huyu hafai kwenye dirisha la usajili itakapoenda kufunguliwa. Ripoti hiyo kocha Dimitar Pantev ameweza kumuorodhesha Morris Abraham, Kibu Denis Prosper, Jonathan Soa pamoja na Nabi Kamara, lakini pia kocha ameweza kumwasilisha mchezaji wa katikati ambaye ni Beki Erushain, na pia amemuorodhesha, lakini pia amemuorodhesha mchezaji kutoka pale nchini Senegal, kwa maana kwamba Alassane Kante. Kwa ripoti hiyo pia ameweza kumuorodhesha kwamba wachezaji anaowahitaji kuendelea nao msimu utakapoenda kumalizika, msimu wa 2025-2026 utakapoenda kuanza msimu mpya. Lakini pia kocha amesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine lazima waweze kuwapisha wachezaji wenzao ili wao kuwapa nafasi ili kuona viwango vyao vilivyokuwa bora zaidi. Lakini pia kocha Dimitar Pantev ameweza kutoa onyo ama ameweza kutoa tahadhari kwamba viongozi wa Simba wasiweze kufanya kosa kubwa ambalo yeye kwake amelitafsiri kwamba lisije likawa kosa kubwa kwa upande wake. Kocha Dimitar Pantev amesema kwamba yeye wachezaji aliyowatazama kwa karibu zaidi na wachezaji ambao anaweza kwenda kuwapa vitu vilivyokuwa bora zaidi ni mchezaji Morris Abraham. Kocha amesema kwamba Morris Abraham ni mchezaji mzuri na aendelee kuchungwa na aendelee kupewa ushirikiano kuanzia kwa mashabiki pamoja na viongozi wa Simba. Lakini Morris Abraham
ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa kocha Dimitar Pantev ameeleza hivyo na kuambia kwamba viongozi waendelee kumchunga na waendelee kumpa kipaumbele sana Morris Abraham, kwani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye weledi, ni mchezaji mwenye skills ya football. Lakini uongozi wa Simba wao kitu pekee ambacho kwa hivi sasa wanachokitazama ni kumpa mamlaka kocha huyo wa Simba, kwa sababu yeye ndiye ambaye ni kocha mkuu wa kikosi hiko, na ndiye ambaye aliyepewa mamlaka yote ya kuweza kutazama nani atoke kwenye kikosi na nani aingie kwenye kikosi. Lakini kocha Dimitar Pantev ameeleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwake binafsi hawakuweza kumfurahisha kutokana na ule uchezaji wao na kutokana na falsafa ambayo anayoitumia kocha huyo wa Simba. Amesema kwamba Elie Mpanzu hayupo kabisa katika mipango. Kama ataendelea kubadilika Elie Mpanzu, basi ataweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea kusalia kwenye kikosi hiko, lakini kama hatobadilika, basi yeye atachukua maamuzi magumu kuweza kuachana naye. Lakini kwa hivi sasa kocha anamtazama kama ni mchezaji ambaye asiyeweza kufuata kile ambacho yeye anachokitaja. Muumini mkubwa wa kocha Dimitar Pantev ni mchezo wa haraka, ni muumini wa uchezaji wa spidi, kwa maana kwamba timu yake inataka icheze kwa haraka zaidi. Hakuna kukaa na mpira muda mrefu, anatakiwa upige pasi moja uachie. Hivyo ndio kitu ambacho yeye kocha Dimitar Pantev ameeleza hivyo. Lakini kwa kumtazama tu Mpanzu, amesema kwamba ni mchezaji ambaye hatoweza kuklik kwa haraka kwenye kikosi hiko cha Simba na vile ambavyo yeye anavyotaka timu yake iweze kucheza. Yeye hataki mchezaji akae na mpira muda mrefu. Anachokihitaji yeye ni mchezaji apasiwe pasi moja na pasi nyingine aweze kuachana nayo. Kwa hiyo kwa uchezaji huo kocha Dimitar Pantev amesema kwamba hatoweza kumuona kwamba hataingia kwenye mfumo kwa haraka zaidi, kwani yeye sio muumini wa huo mchezo ambao Mpanzu anaoucheza. Za kutoa tahadhari kwamba viongozi wa Simba wasiweze kufanya kosa kubwa ambalo yeye kwake amelitafsiri kwamba lisije likawa kosa kubwa kwa upande wake. Kocha Dimitar Pantev amesema kwamba yeye wachezaji aliyowatazama kwa ukaribu zaidi na wachezaji ambao anaweza kwenda kuwapa vitu vilivyokuwa bora zaidi ni mchezaji Morris Abraham. Kocha amesema kwamba Morris Abraham ni mchezaji mzuri na aendelee kuchungwa na aendelee kupewa ushirikiano kuanzia kwa mashabiki pamoja na viongozi wa Simba. Lakini Morris Abraham ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa kocha Dimitar Pantev ameeleza hivyo na kuambia kwamba viongozi waendelee kumchunga na waendelee kumpa kipaumbele sana Morris Abraham, kwani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye weledi, ni mchezaji mwenye skills ya football. Lakini uongozi wa Simba wao kitu pekee ambacho kwa hivi sasa wanachokitazama ni kumpa mamlaka kocha huyo wa Simba, kwa sababu yeye ndiye ambaye ni kocha mkuu wa kikosi hiko, na ndiye ambaye aliyepewa mamlaka yote ya kuweza kutazama nani atoke kwenye kikosi na nani aingie kwenye kikosi. Lakini kocha Dimitar Pantev ameeleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwake binafsi hawakuweza kumfurahisha kutokana na ule uchezaji wao na kutokana na falsafa ambayo anayoitumia kocha huyo wa Simba. Amesema kwamba Elie Mpanzu hayupo kabisa katika mipango. Kama ataendelea kubadilika Elie Mpanzu, basi ataweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea kusalia kwenye kikosi hiko, lakini kama hatobadilika, basi yeye atachukua maamuzi magumu kuweza kuachana naye. Lakini kwa hivi sasa kocha anamtazama kama ni mchezaji ambaye asiyeweza kufuata kile ambacho yeye anachokitaja. Muumini mkubwa wa kocha Dimitar Pantev ni mchezo wa haraka, ni muumini wa uchezaji wa spidi, kwa maana kwamba timu yake
inataka icheze kwa haraka zaidi. Hakuna kukaa na mpira muda mrefu, anatakiwa upige pasi moja uachie. Hivyo ndio kitu ambacho yeye kocha Dimitar Pantev ameeleza hivyo. Lakini kwa kumtazama tu Mpanzu amesema kwamba ni mchezaji ambaye hatoweza kuklik kwa haraka kwenye kikosi hiko cha Simba, na vile ambavyo yeye anavyotaka timu yake iweze kucheza. Yeye hataki mchezaji akae na mpira muda mrefu. Anachokihitaji yeye ni mchezaji apasiwe pasi moja na pasi nyingine aweze kuachana nayo. Kwa hiyo kwa uchezaji huo kocha Dimitar Pantev amesema kwamba hatoweza kumuona kwamba hataingia kwenye mfumo kwa haraka zaidi, kwani yeye sio muumini wa huo mchezo ambao Mpanzu anaoucheza.